Mia alikuwa binti wa kwanza katika familia yao. Alikuwa msichana mwenye akili, mwenye bidii na aliyependa masomo yake kuliko kitu chochote. Licha ya kusaidia kazi za nyumbani, Mia alifanya vizuri sana shuleni. Alikuwa wa kwanza darasani kila mara, na familia yake pamoja na jamii walijivunia sana mafanikio yake. Baadaye, Mia alipata ufadhili wa kujiunga na chuo kikuu. Ilikuwa mara yake ya kwanza kuishi katika jiji kubwa. Mwanzoni ilikuwa ngumu kuzoea, lakini polepole alijenga maisha mapya. Aliendelea kufanya vizuri katika masomo yake na walimu wake walimuona kama mfano bora. Walimtia moyo kufuata ndoto zake za kitaaluma. Baada ya kuhitimu, Mia alipata kazi na akaanza kusaidia familia yake, akilipia ada za wadogo zake. Alikuwa tegemeo kubwa kwa familia yake. Akiwa kazini, alikutana na kijana aitwaye Richard na wakaanza mahusiano. Mwanzoni, Richard alikuwa mkarimu na mwenye upendo, lakini kadri muda ulivyopita, tabia yake ilianza kubadilika. Siku moja, Mia aligundua kuwa Richard alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Alipoamua kumwacha, Richard alikasirika sana na alimlazimisha kufanya ngono bila ridhaa yake. Baada ya tukio hilo, Mia alianza kujihisi vibaya kwa muda. Alipoenda kliniki, aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Mia hakuwa na taarifa sahihi kuhusu afya ya uzazi na hakujua dalili za mapema za ujauzito. Alijua tu kwamba hakuwa tayari kwa hali hiyo na hakutaka kurudi kwa Richard. Alipojaribu kuuliza katika vituo vya afya kuhusu msaada wa kutoa mimba, alihukumiwa na kukataliwa, jambo ambalo lilimfanya akose msaada. Akiwa na hofu na aibu, Mia hakuweza kushirikisha familia yake kuhusu kubakwa na mimba aliyokuwa nayo. Alijikuta peke yake bila mtu wa kumsaidia. Kutokana na kukosa taarifa sahihi na msaada, alifanya maamuzi kujaribu kutoa hiyo mimba kwa kutumia njia hatarishi kama kunywa dawa ya usafi ambayo aliambiwa na rafiki yake na kuingiza kijiti ambazo alizisikia kutoka kwa rafiki yake akitumaini kupata suluhisho. Badala ya kupata suluhisho, alipata maambukizi ya bakteria na hali yake ilizidi kuwa mbaya sana. Mwishowe, Mia alipoteza maisha. Hadithi ya Mia si ya mtu mmoja pekee. Ni hadithi ya vijana wengi wanaokosa taarifa sahihi, wanaokosa msaada na wanaoishi katika mazingira ya hukumu na ukimya. Kama kungekuwa na taarifa sahihi, kama kungekuwa na huduma rafiki, kama kungekuwa na msaada kutoka kwa familia na jamii, je, mambo yangekuwa tofauti?